kutumia fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa yake ya kutoa msamaha kwa wafungwa pamoja na utekelezaji wa adhabu mbalimbali unaohusisha mpango wa parole na kifungo cha nje. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma za urekebishaji hadi kufikia Aprili 2026, jumla ya wafungwa 148 walipatiwa mafunzo ya ujuzi kupitia vyuo vya magereza. Aidha, katika kipindi husika wafungwa 239 wamehitimu mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara. Vilevile Jeshi la Magereza limezindua mwongozo wa urekebishaji wa wafungwa unaotokana na kusimamia utekelezaji wa programu za urekebishaji magereza. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za kilimo, utunzaji wa mazingira na viwanda kutumika katika kuwapatia wafungwa stadi za kazi ya maisha na sehemu ya huduma ya urekebishaji. Katika msimu wa kilimo wa mwaka wa fedha 2025/26, jumla ya ekari 10,455.12 za mazao ya kilimo zimelimwa katika mashamba mbalimbali ya magereza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza maelekezo ya kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa na mahabusu yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 9 Mei 2026, wakati akifunga rasmi mafunzo ya uongozi ya kozi ya juu ya 28 na uongozi daraja la pili la kozi namba 48 ya wizara kupitia Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza imetenga shilingi bilioni 10 ya bajeti ya mwaka 2026/27 kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kimkakati wa shamba la kilimo kielelezo katika gereza la Molo lililopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Mradi huo ulitekelezwa kupitia kilimo cha umwagiliaji na uwezeshaji wa Jeshi la Magereza kujitosheleza kwa chakula na mahindi pamoja na maharage. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya magereza hadi kufikia Aprili 2026, shilingi bilioni 2.22 zilipokelewa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi 2 za wakuu wa magereza wa mkoa wa Songwe, Geita pamoja na ukarabati wa gereza la Isanga Dodoma, Uyui Tabora, Ukonga Dar es Salaam na Liungu Mtwara. Ujenzi na ukarabati wa ofisi ya magereza hayo unaendelea na upo katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2026/2027 shilingi bilioni 7 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya magereza ili kubainishwa kama ilivyobainishwa katika ukurasa wa 41 na ukurasa wa 42 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji, upimaji na ulipaji wa fidia. Katika kipindi cha Julai 2025 hadi Aprili 2026, Jeshi la Magereza limepokea shilingi milioni 329 kwa ajili ya upimaji wa maeneo 17 nchini pamoja na ulipaji wa fidia kwa wananchi wa wilaya ya Kaliua, Tabora, ambapo maeneo yote yao yametwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa gereza jipya la wilaya ya Kaliua. Aidha, katika mwaka wa fedha 26/27 shilingi milioni 900 zimetengwa kwa ajili ya kulipa fidia katika maeneo ya Msanga, Dodoma, Liwale, Lindi na Ilemela jijini Mwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma ya uangalizi wa wafungwa na vifungo vya nje. Katika kipindi cha Julai 2025 hadi Aprili 2026, wizara imewezesha wafungwa 4,815 kutumikia adhabu zao za nje ya magereza. Aidha, wafungwa 4,200 wa vifungo vya nje walimaliza kutumikia vifungo vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa adhabu za nje ya magereza umesaidia kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani na kuwezesha serikali kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 14.33 ambazo zingetumika kuhudumia wafungwa hao endapo wangetumikia kifungo magerezani. Aidha, kazi zinazofanywa na wafungwa hao zimeokoa jumla ya shilingi bilioni 9.6 ambazo zingetumiwa na serikali kuwalipa vibarua. Hivyo jumla ya fedha zote zilizookolewa kupitia huduma hizo ni shilingi bilioni 29.93. Hili ni jambo la kupongeza sana uongozi wa magereza na mpango mzuri ambao umewekwa na Mheshimiwa Rais.